Mama Tiana. Naam. Uko wapi wewe? Uko hapa. Ah, njoo. Ah, nieleze mbona umeniita? Nimekuita kwa ajili ya mtoto wetu. Anafanya nini? Wewe uone ana matatizo yote, wasichana wa rika na rika yake wote kwa hii kijiji wa Shaoreka. Naye bado yuko tu hapo, nashindwa. Tatizo liko wapi? Muda wake haujafika. Subiri tu. Tasubiri mpaka lini? Muda ufao. Mungu ndio peana mume wakati ukifika. Ndio ataolewa. Ah basi. Mimi naona tumtafutie mume tumuoze. Mume? Sikubalieni nayo hata kidogo. Ah basi mwambie akaolewe. Simwambi chochote, basi naenda kupika. Sitaki wa chakula yako. Njoo hapa. Baba, mbona unitoka ukali hivyo, nimekosea nini? Watoka wapi saa hizi? Mama Kiana. Naam. Hapa mtoto wako. Ana. Mama, umetoka wapi? Amna mama. Wewe Ana, kazi yako ni kurandarana tu hapa na kule. Wewe ni kiguna njia tu. Ha? Huoni wasichana wa rika yako tayari washaoleka kwa hiki kijiji chote? Wewe unashindwa na matatizo yapi? Hujioni wewe mwenyewe ni jimama jikubwa tayari? Huoni aibu? Kuna aibu kulala chumba kimoja wewe pamoja na mamako na babako? Lakini baba, kumuka mimi, isi Mungu nijipe mume. Basi wakati wangu ukifika kwa leo, nitaenda na niolewe. Nenda ukaolewe. Mwana. Mume wangu, shida yako nini? Wewe sikiliza. Mimi nilipokuwa ulikuwa kwa umri wa Ana. Msichana ametoa amebalehe bana, ametosha kuolewa. Unachokifanyia Ana si mzuri. Wewe mwenyewe huoni. Kwa hivyo wewe uko tu sawa, yeye analala chumba kimoja na sisi. Uko tu sawa. Ndio maana hata msichana hawezi kuwa mtu wa maana. Wewe hata ondoka hapa pia ukamfuate huko. Sasa wewe ndio mtu wa maana. Ha? Mwanamke, usiniharibie siku sasa hivi asubuhi, wasikia? Siku ijaribika bado. Acha hata niende nikafanye shughuli zangu. Nenda! Subutu. Maisha yangu yako hivi. Kila siku nashinda nikigombezwa na babangu mzazi kwamba niende niolewe. Mbona mimi? Wasichana wenye umri kama mimi wote washaolewa, ilali mimi sina hata rafiki mvulana. Jamani Mungu, mimi nilikosea wapi?
Mungu wangu. Mbona maisha haya? Si ulisema mwanamume ndiye awe kamili, lazima awe na mke. Mungu wangu. Nionekane. Sana naipendeza hii. Mbona uko peke yako? Uko salama. Vile unapendeza hivi. Ambavyo Mungu alivyokuumba vizuri hivi. Mbona uko peke yako msichana? Nakwambia niko salama. Sina shida kwa kweli. Ila ninavyokuona ni kama una tatizo. Waweza niambia tatizo liko wapi? Hapana. Niko salama na mbona nini? Subiri, mbona haraka hiyo? Nimekuona leo lakini mapendeza. Nimeishi nikisali nikimwomba Maulana anipe msichana nitakayemwita mchumba wangu. Hata nilipoamka leo nikajiambia moyoni msichana wa kwanza nitakayekutana naye basi ndo mfanya we mke wangu. Ombi hilo nami pia nimekuwa nayo. Ama kusema ukweli, Mungu ametufunganisha. Kwa hakika. Asante. Kweli, kipango cha Mungu hakuna mwanadamu anaweza kukipangua. Hapo nakubaliana nao. Yaani kusema ukweli nafurahi chini tunapatana nao. Tumezungumza nawe. Ila hujanifahamisha hata jina lako. Manake mimi naitwa Steven. Nami nafahamika kama Anne. Ah, una jina mzuri. Nani kakupa jina hilo? Mungu kanipa jina. Unajua kukupa, unajua kuchagua jina kwa mwanawe kweli. Manake jina yenyewe imekufaa na urembo wote ulionao. Nashukuru. Ila naweza kuuliza swali? Niulize. Mimi si bali na hapa, labda nikupeleke saa hizi ama waweza kuja kesho pia nikupeleke kwetu. Hapo sikubaliani nao. Mbona tena? Mimi siwezi nikakuja kwako Steve kabla uja kuja kwetu. Hapo una wazo njema. Yaani namaanisha hivi. Mimi nikupeleke kwetu, nikufahamisha kwa wazazi wangu. Kisha kwa nipeleke kwenu nifahamisha kwa wazazi wako, ndipo sonia na mjukuu. Hapo muongea vizuri. Kesho ndakuja tane hapa hapa. Nije unipeleke kwenu. Alafu siku ifuatayo ndakuja unipeleke nikupeleke kwetu. Kama wewe unaje. Ah, sina tatizo. Na usikose kuja. Kama unitanii nitakuja. Mimi sikutanii. Kesho utanipata hapa. Ndafika wa kwanza mbele yako. Sawa basi, kwa heri. Bora tu ufike mapema na ufike ukiwa mzuri. Sawa, kwa heri. Kwa nani? Kwangu ni kitu cha kuzungumzia ona. Sikiliza. Sitaki kujua. Aende tu aendako. Manake wewe ndio umeshindwa kumfundisha adabu. Na ndio maana kwa hivyo alivyo. Wewe nae wazungumza vibaya sana. Eh? Sio ndio kwa tabia.
Nimepata mchumba. Mume na ambaye atanioa. Wewe msichana, huna hata adabu. Hebu keti chini na ukalishe mgeni wako chini, kisha tueleze unachotaka kusema. Sawa mimi. Steve na mbuku. Asante na shukrani. Baba na mama. Nimepatana na Steve. Mume ambaye atanioa na nimemleta hapa ili mfahamu vyema. Mwacha kushinda mkinifokea na kunigia kilele kila siku na nimkaolewa. Ana. Baba. Sifahamu mbona wazungumza hivyo vibaya. Mimi mwenyewe sikumbuki makosa yangu ni yapi. Nilichotaka tu mimi ni wewe upate mchumba. Ambaye ndio huyo hapa baba. Mbona mazungumza ni kama magombana? Mimi hapa nina furaha tele tele. Sikiliza. Sina shida na kuwa na furaha. Lakini ni vizuri sisi kama wazazi tujue kijana mwenyewe kazaliwa wapi. Tujue mamake ni nani. Tujue kama ana uhakika atamuoa msichana wetu. Mwanangu, yale babako anasema ni ukweli na ni ukweli mtupu. Wewe kijana, hebu jieleze. Waitwa nani? Jina langu lafahamika kama Steven. Basi mimi ni mzaliwa kule Mtwapa. Ila nimelelewa humu humu. Sina mama wa kunizaa na baba pia ni wa kunilea. Kwa maana sijai muona baba yangu tangu nizaliwe. Jina lako Steven. Ndio baba. Unapendeza unavyozungumza. Umezaliwa mtu hapa? Naam baba, nimezaliwa mtu hapa. Umesema pia baba. Haona baba. Baba. Maswali mengi hapa yasaidi. Swali la fani, je, utamua mtoto wetu? Sawa. Sawa. Kijana. Naam baba. Utamua mtoto wetu? Ndamua baba kwa maana roho yangu inampenda. Na pia yeye kwa hakika ananipenda. Innocent! Njoo hapa nikutume wewe. Baba! Kwani baba yuko wapi? Baba! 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 Na. Naam, nieleze umepataje huko? Yule kijana kazaliwa mtu hapa kwenye kijiji cha Wadigo na amelelewa na wazazi ambao sio wake. Hey. Na ana umri wa miaka mingapi? Ana umri wa miaka 24. Na maybe kwa taarifa yako, kwa uchunguzi wako umejua ana jina la mamake? Ndiyo baba, nilipouliza nikaambiwa mamake mzazi anatambulika kama Amina. Ha? Amina? Ndiyo, baba mbona ashtuka? Amina Mohamed. Baba!
Mama ndio uone. Mama. Uone. Ndio uone baba. Baba. Luka. Luka. Mama. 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 No. Bona kelele. Sikilize kwa makini. Hutolewa na huyo kijana. Lakini mbona baba? Huyo kijana hajahitimu kuoa wewe. Baba mbona unazungumza hivyo? Kila siku umeshinda ukinifokea, ukiniambia mimi naende nikaolewe. Sasa hivi nimepata mchumba kunioa, wapinga hiyo ndoa, mimi nitaolewa naye. Nimesema hautolewa na huyo kijana. Kama mimi ndio babako, hautolewa na huyo kijana. Sikilizeni. Baba na mama, ni mimi ndio naenda kuolewa. Na wala sio wewe baba, wala sio wewe mama. Kwa hivyo naenda kuolewa naye na nimeondoka. Ana, rudi hapo mtoto. Rudi hapa, Ana. Hey. Dunia ina mambo na majimambo. Eh! Wazira yu nini? Shida yako nini? Wewe pia kama una kitu cha kusema ndoka hapa mbele zangu. Mimi ndani wewe mkonjo kama wazira hii. Hivyo kaisha nionyesha maneno. Leo nina morale leo. Ah, utanitoa ndugu yangu. Mimi sitakutoa. Hautanitoa. Leo nimeamka na mguu right leo nakwambia. Inaonekana. Mguu right leo. Wewe left mimi nakumanga leo. Ni gele yangu amanisegelea. Okay, rea. Wewe kata gele ndugu yangu. Bea kwangu. Ah, ndugu yangu. Mimi nasubiri mimi. Cheza, chapa kadi zako. Chapa kadi zangu. Hata nikupe hiyo. Atafuta hiyo. Mambo vipi? Mambo fresh, mambo poa. Kiasi tuko fresh. Fiti. Ni mchezo basi na nitachanganya ndani. Una hizi, una ngapi basi? Hela hizi hapa na nani? Ah basi ekelea hapo. Ekelea pesa. Ah, ekelea hapo na mizeni zenu. Zetu zimekuwa pale pazuri, wewe wekelea pesa. Ni mtaka kunitapeni nini? Hapo hapo subiri, acha utakutapeli. Ni mtaka kunitapeli. Si utapeli. Maana yake tumekasirika sisi. Hebu amusha, tembeza. Maana yake unapokea nini? Na tukose heshima. Hebu tembeza. Acha tembeze Steve. Maana yake tuna muda wake sisi. Sawa. Naenda kuacha na polisi nyinyi. Sisi wenye polisi. Wenye polisi sisi. Tutapigana tu hapa. Shepeji yangu mwenye polisi atanitoa. Kwamba uone ndio nini wewe. Saibu wangu farasi. Sawa. Aitembeza. Unanikuza? Oh Steve, weka yako. Niokote kwanza nikelee. Ah, nimekelea basi shika ndio. Steve, niambie. Mina kalio ni siku yako. Lakini nikiuliza. Niuliza. Kwani sikizwa shinda hapa tupatani? Wajua ndio saibu wangu wa kipekee. Maana yake kama siko kwetu niko nawe. Hapo najua. Lakini umepotea sana wewe, umelosti sana. Ah, kwanza nimekumbuka ndugu yangu. Nina habari njema kwako. Ah. Hada habari njema? Habari njema, sema habari njema ndugu yangu. Habari njema, hebu nipe nazigoja. Nazigoja za habari njema. Hebu kwanza jaribu ni habari zipi nitakupa kwanza. Nijaribu. Jaribu. Acha kwanza kadi kando kwanza unanifikiria vizuri. Sasa unijua mimi mtu wa mafikira mimi. Fikiria tu unakaa utapata. Ah basi. Mimi nikifikiri maana yake wapenda mavazi wewe, kwani mavazi jipya. Raha jaribu tena wewe. Ah. Haya acha nifikirie kwanza. Nipe muda. Nikifikia nimekumbuka babako. Baba akakupea shamba. Raha wadanganya hapo si hapo. Mimi nimetoka basi kufikiria mimi sina wazo lingine mimi. Steve. Ndugu yangu. Hebu niambie. Nimepata. Umepata nini?
Nakwambia nimepata mimi. Umepata nini kaka? Hebu niambie. Ai! Umepata nini kaka? Nimepata mke mimi. Hadi umepata nini? Nimepata mke. Hebu kuwa serious. Umepata nini? Si nimepata mke. Ai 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 ai. Subiri kiasi. Ai Steve, wapela kunitania kaka. Mke kamokota wapi? Steve. Umenishangaza. Lakini Steve. Ai mbona ukasirika? Wewe unaona mtu sampuli kama yangu hawezi kuwa na mke, si ndio? Ai kumekuwa serious. Mimi sikuwa nafikiri unafikiri kwa ngasi serious mimi. Yaani wewe unaambia na joke, si ndio? Ndio. Nakwambia nimepata msichana, eh? Hebu niambie, msichana. Yaani shepu lake lenyewe limekubarika, eh? Kimwangalia sura naye. Umefanya nini? Maulana kachukua masaa yake kumuumba. Aha. Kwa hakika anapendeza. Nakwambia Steve mimi. Mafikiri wanifilisha, si ndio? Mimi kufilika ni ngumu. Maana kina ngapi? Najua una watano wale wako na wajua. Nina ngapi? Kuna watano. Sawa basi. Fanya hivi. Nidonge nono. Nidonge nono kawaida, nishakwambia kuna shepu nayo pia. Ah basi, fanya hivi. Ndio ni kuamini, nipelekee nikamuone. Na ila tu nakupa onyo. Nipe onyo. Yakinipendeza mie. Atakuwa ngapi? Ndugu yangu. Wewe rafiki yangu atakuniibia tena. Akinojua nini? Itadepend na muda mkanao. Nikiamka na mudi mzuri ni sawa. Kani mudi akumteka mimi ndamteka mimi. Ah, ndugu yangu hapana, sikubaliani nawe kabisa. Sasa basi fanya hivi, nikamuone basi nimjue pia mimi. Mbona uko na urafi hivyo? Ah, basi na urafi wangu atona amenitosha. Twende nikamuone ndio nimwando ni kwa mimi. Twende basi. Twende basi. Wasiwasi au kadi zetu wewe? Wajua hii ndio unga. Sasa basi tuokote. Sasa nivyo kote mimi. Bora zetu si ndio? Bora zetu sisi. Ah, twende zetu sisi. Twende zetu. Hapa mimi wasiona nao mimi. Ndio mama nono mie. Ah, ule wangu sijaribu kumingilia. Ah, rame kwangu una bahati. Bahati ipi? Kwa maana ndio yule msichana ndio anakuambia aitwae Anu. Anu wako? Ndio Anu wangu. Mwangalia alivyorembeka, eh? Na kwa asitubiri. Nakwambia binti yule mrembo.